Na wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi wamejitosa katika masuala ya uzalishaji wa vyakula ili kuacha kutegemea ufugaji wa kukabiliana na uhaba wa chakula. Kama anaarifu Collins Chitiabai, mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA nasema eneo hilo lina uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha kupitia mradi wa unyunyizaji maji. Kokoto Loboita ni mmoja waliasi ufugaji na wizi wa mifugo katika eneo la Kadungdung, eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi. Amezamia kilimo cha mahindi, maharagwe na ndizi katika shamba lenye ekari 3. Licha ya kupata amani, anasema kilimo hiki kimebadilisha maisha yake na wanakijiji wenzake kupitia vifaa kutoka kwa mamlaka ya KVDA. Mwizi ya ng'ombe, sahi nimewacha hiyo. Siku hiyo nilikuwa mwizi ya ng'ombe, sasa akaniwekea charaa mkuu, sasa nikawacha namna hiyo, nikasema wacha niuze hii ng'ombe mbili niende nilime shamba, niwachane na mambo ya ukora. Hayo watu ile amjui kulima, tuende kuchangalia mimi, tuende tulime mashamba, alafu tukule, watoto akule mzuri. Kulima hii shamba hasa nikalima ile kitu changamoto ni mvua imeanza kucha kidogo. Mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA ikiwahusisha wafugaji katika eneo hili kuwapa vifaa pamoja na mbinu za kilimo. Licha ya mifugo kuchangia pakubwa katika utovu wa usalama, eneo hili pia ukabiliwa na hali ya kiangazi, na mradi wa unyunyizaji maji mashamba itasaidia pakubwa kubadili taswira. Today we are handing over 70 smallholder solarized irrigation pumps to support 70 households in this particular area. And we propose or we estimate that each family will be able to irrigate up to 3 acres of land. This is going to improve the food security and also combat hunger and also improve their well-being in the region. That is a true generation of income at the end of the season. This technology that the KVDA has brought is going to have a yield, and we have done it that it is going to improve their lives and they will have a gain at the end of the year. Viongozi katika eneo hili wakishabikia mradi huu, kwani itapunguza asilimia kubwa ya tegemeo la chakula cha msaada katika eneo hili. A majority of them have already embraced farming and the keeping of a small stock. So this also a peace initiative, especially among the border counties. Japo ni mradi unaoshabikiwa sana na wakaazi, changamoto kuu ni bado mila na tamaduni ya kutegemea mifugo kujikimu kimaisha. La kusubiriwa ni je, wafugaji watatumia mbinu hii ili kubadili mienendo ya maisha yao? Collins Chitiabai, Runinga ya Citizen, bonde la Kerio. Na mtazamaji, na baada ya